Welcome back. Now, homicide detectives from the DCI headquarters led an exhumation exercise of the body of 66-year-old Henry Maina Mudhangu, who was allegedly murdered by his son, Jackson Nderitu Maina. It is alleged that Nderitu killed his father and buried him in a shallow grave with the motive of inheriting his property. Well, the 44-year-old is in police custody. Wiruti area of Laikipia County, and detectives drawn from the homicide unit of the DCI have their tools ready. What used to be a garbage pit at the compound of Henry Maina Mudhangu, a 66-year-old businessman, became his shallow grave. The exhumation, conducted under the supervision of Chief Government Pathologist Johansen Oduor, comes after police arrested and interrogated Maina's son, 44-year-old Jackson Nderitu Maina. Hawezi elezea kabisa vile mzee ameweza kupotea. Baada ya kuhojiwa, ikaonekana kwamba ni kama kuna kitu anaficha. Na timu ya polisi ya kwa na OCS na CID wakaangalia compound na wakaona kuna mahali pamechimbwa na panaonekana ni kama kuna kitu imewekwa. In dismay, villagers of Mwiruti watched as detectives retrieved the body of a neighbor they thought was out of town for work. Tumekuwa na misimba bidi hapa na tujamuona mpaka tukaulizana hii mzee anaweza kuwa wapi. Lakini sababu ni mzee wa Marodi, tukaona watu wa Marodi ni watu wa masafa. Area Chief Patrick Mahinda calling on families to respect the property of their kin and work hard to build their own life. Ningewaambia vijana ya kwamba mtu akishafika kutoka miaka 20 na kitu, wewe enda ukatafute mali yako, wachana na mali ya baba yako, kwa sababu hata baba yako yeye hiyo mali ametafuta na kufanya kazi. So mtu atilie bidii kwa kazi yake, ache kutegemea cha baba yake ama cha mzazi. The 44-year-old is in police custody awaiting arraignment Monday. A post-mortem examination on the body of Henry Maina will be conducted Monday to establish the exact cause of death. Hassan Mugambi, Citizen TV.